zenu. Ati kwetu hatuimbaji. Ati kwetu hatuimbaji. Wewe kwetu hakuna hata mwana mara sio ya walia wakaamba huko. Hivi kikamba utakuja Mungu hapa anabadilisha ujele maana yake atoe ya shetani. Na kwetu mbele. Ati kwetu atusimamangi mbele. Endelea kusoma tu. Tuendelee. Haya. 6. Bwana akamwambia shetani. Kuna conversation kati ya Mungu na conversation na shetani. Sasa Mungu ako upande wa kulia, shetani ako upande wa kushoto. Sasa Mungu anamwambia shetani tena. Tazama, yeye yumo mkononi mwako. Yaani Mungu hataki kusema jina la yule mtu. Anamwambia tazama, Mungu ako mikononi mwako. Shetani anatazama na hawezi kuona because God is with you. Yes. Ati mimi anione. Alikuwa anakuja kuimbia kwa ndoa yako. Unatenda hapa. Anaanguka katikati. Anaanguka chini kafukafu. Anaanguka katikati. Basi. Lakini tunza tu uhai wake. Tunza tu uhai. Tunza tu uhai. Yaani Mungu amekubariki shetani akutumie kwa wenzako. Akalete magonjwa kwako. Akalete kifo kwako. Lakini kuna vitu vitafanyika. Maana Mungu amebeba roho yako hapo nayo. Piga kwa hiyo kwa. Unataka kucheka kichwa na kucheka miguu. Hiyo sio sehemu ya Mungu. Unacheka kila wakati na ngoma chakula. Hiyo sio sehemu ya Mungu. Unakosa kazi hiyo sehemu ya Mungu. Bwana kasema nimekushika mkono. Uko na nini hapa? Hapo ni tayari. Kesho itakuwa bora kuliko leo. Bande. Matumaini ya Mungu na uende mbele. Matumaini yako tumaini yako tu. Wacha kutumia mbele hapa duniani. Ambia Mungu chochote iko duniani nimemiliki. Maana niliumba nikamiliki. Ukaniambia haleluya. Amen. Tinu unaambiwa tumiliki. Hatuambie we don't take for God. Tukiwa we can't take it. Take it. That is why the Bible says you are created to oversee, to take control of all nature. Yaani alafu unaniambia ati sasa Mungu mtetesha. Hata kusaidia ndio hapo ambia Mungu shamba langu mahali liko nalienda. Ni mahali fulani nalienda. Tapi kwa kuambia Mungu naenda kwa Mungu kupata shamba langu. Enda fanya kazi. Ploti na wakana kwa Mungu. Because kwa kitu kinacho. Tabirika kwa mimi ndio Rumi. Kwamba pesa, money is not a gift. Money is what you have worked for. Yaani vile kwambia kwamba pesa na dhahabu sio gift kwako. Ni kitu unafaa kulipa because umefanya kazi. Kama ingekuwa kitu ingekuwa unapata pesa. Lakini hakuna pesa unapata. Haya ndio basi shetani akatoka. Sikia hapo. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo na mguu hata utosi wa kichwa. Sasa ujumbe sasa. Nani shetani aliomba Mungu akamwambia baadaye tunafanya nifanyie huyo Ayubu kitu mzuri. Mungu akamwambia ndeni mfanyie kwa ule mwili yake fanye vile unataka. Chezea vile unataka. Alikojeka. Akauza mifuko hapo. Unaona kuna watu wanaojekanga magonjwa mengine hawapona. Basi shetani atumana magonjwa kwa Ayubu, akifikiria kumaliza, kumbe amezingirwa na Bwana. Anafikiria anatoka kwa neema ya Mungu. Na kumbe anapata Ayubu ndiye anaendelea kuwa na nguvu. Ayubu ndiye anaendelea kuwa na nguvu. Hichi leo ni tamu. Endelea. Ngoja hapo, fika huko. Ndipo mke wa Ayubu. Hapo sasa. Sikia tu vizuri. Unasema nini? Magonjwa hiyo. 8 naye akashika kigae cha kujivunia akaketi majivuni. 9 ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu wako. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu. Anenavyo, je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya?
katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya kwa mdomo. Sasa Biblia inatuambia nini? Wakati Shetani alishindwa kufanya Ayubu akafuru Mungu, akaongea pale kwa Mungu, alienda kwa bibi yake. Akaambia bibi yake, ambia mzee wako, wewe ukamchanganya akili kama anaweza kubali kutusi Mungu wake ambaye amemuokoa ili akufe. Lakini akasema mimi na Mungu wako. Mungu. Wewe Mungu ni ile ilifanyika wakati wa Genesis chapter 3. Ikafanyika wakati wa nini? Wa Ayubu. Lakini Ayubu agano lake na Mungu anasema mimi niko na Mungu wako. Hata kama napitia magonjwa niko na Mungu wako. Hata kama nimekataliwa niko kwa mwanaume na ulii. Na ingepuka mchele Shetani anaenda kwa nani? Kwa mwanamke. Alienda kujaribu. Sasa hapa anajaribu, kumbe Mungu amefunika ile kitu yake. Mwambie umefunika. Ndio na damu ya Yesu. Umetengewa na Mungu. Umetengewa na Mungu. Baba tenga kabisa. Unataka nikufanyie nini? Unataka nikutendee nini? Unataka nifanye na amani na amani. Pamoja na nini? Tumetaka kuuliwa. Na huyo adui wetu ambaye anaitwa na amani. Na huyo adui yetu ambaye anaitwa na amani. Adui wako anajulikana. Hakuna jina mpendwa. Anajulikana. Hakuna jina mpendwa. Hawitaji mambo mengi. Unaambia roho pana. Uyamenipangia haya. Kama ni ukweleo. Mwanzo 8. Mungu akufundishe. Usiwahi kwa sababu. Sasa hicho basi ndio. Mwanzo 8 kuanzia kwenyewe. Nasema nini? Na Mungu akamkumbuka Mungu. Chapter 18 ukaondoa, akatuma upepo, ikatoka mbinguni, ikasunguka. Ninatuambia mpaka wanyama wake na mifugo wake na shamba lake alikumbuka, maana Mungu alipendezwa na ndoto yake. Mungu hii yangu hayendi. Ambia hii inaenda kwa hii. Nenda wapi? Atikuja. Hapa iko hivi na hivi. Alimura kuambia kwenda kwa ukamwambia nipeleke umechelewa. Akikwambia urudi kwa nyumba yako, ambia Mungu bila anaenda hivi mikono yake ikienda abaki huko. Ivure. Isirudi kwa. Halo halo fungua Biblia mahali popote. Endelea. Chemichemi za bidii zikafungwa. Yaani kulikuwa na chemichemi mahali imekaa. Chemichemi imekaa kwa maisha yako. Wakati Mungu anakupendeza, anafungulia anga yako, unaanza kutafuta vitu vizuri ambavyo unaamka unacheza huko. Hata kama uko na njaa. Njaa imeisha. Injili ni tatu. Na unapanda. Nilikuwa kukambani wakaniambia kupaki uko wapi? Ukasema nenda wapi? Naenda anga ndege. Naambiwa twendi. Kutoka mbinguni ikazuiliwa. Biblia kitabu cha Mwanzo kuanzia 4 maandiko yanatuambia kwamba kufua kutoka mbinguni ilizuiliwa. Inamaanisha Mungu hakuwa mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi Safina ikatua juu. Ukiwa na neema hauhitaji kuomba vitu vingine. Ukiwa jikubali chochote Mungu aliumba, inakuwa poto, inakutambua. Unapita kwa barabara inajua ni mchungaji amepita. Unapita kwa shamba la Mungu linatambua. Na unaenda. Hiyo bomba unakanyaga. Kanyaga, enda. Kiambia utakanya hapo uonesha unatakiwa. Wakati unainuliwa vizuri, Mungu anaenda anafanya kazi ndani collection. Anatafuta watu wako walikokataa. Anatafuta watu wako walisema waendelee. Anawafungua macho, anawaleta polepole. Wanakuja kushuhudia chenye uko nayo. Ndio Mungu aonyeshe. Amen. Ndio kwamba hivyo. Washuhudie kwa macho. Lazima washuhudie, wakuwe na ushuhuda, wakuulize ulienda wapi, wabadilike jina vizuri, na waambie Mungu wangu mwenye ulikuwa umekataa, ni amenipatia. Ukitaka yote, kimbia kwa Mungu. Maana kupiga watu vita, uhubirie, haukoki. Sababu alikuwa anapiga vita, sababu kuna masiti, sababu kuna ploti, sababu kuna kambi. Ati eliminate. Umeingia. Kama usipigia hata siku moja
shetani anakumaliza. Lakini ukiomba naambia Mungu ndio kwa maandiko Biblia inaniambia ndani ya Roho Mtakatifu kwamba Roho fulani aliingia alichukua Yesu akampeleka mlimani kusali. Akapona James na kina John na fulani akafanya na baadaye akabadilika ngozi. Wakagundua amevaa nguo ya white kutoka wapi? Hapo ameona. Walikuka Yesu 33 inaongea kuhusu manasi. Ndio nawaambia tu what it says. Second. I'll just tell you what it says. In the book of 2 Chronicles, 33, the Bible says about somebody called Manasseh. Biblia inatuambia kuhusu mtu anaitwa Manasseh. Manasseh alikuwa mtoto wa Hezekia. Maandiko yanatuambia kwamba baba yake Hezekia alikuwa ameinua madhabahu za Mungu katika familia. Manasseh akiwa miaka 10 ya Mungu yote inaondoka na neema inaondoka, hakuna pati mkebe tupu. Yaani Mungu anakuchukia, ndio maana uko hai. Hata kama wewe ukiwa mkanga, utaishi. Lakini kuna vitu huifa. Mkanga kwa sababu alikuwa na nyumba ya korona. Wao wana wapi?